Ni kwamba David Mboni Mwalika wa chama cha Wiper amehifadhi kiti chake kama mbunge mteule wa Kitui Mashambani. Mwalika ameshinda uchaguzi huo kwa kuzoa kura 19,745 huku mpinzani wake wa karibu Charles Nyamai wa chama cha UDA akipata kura 10,178. Ushindi wa Mwalika sasa unaupa muungano wa Azimio viti vitatu zaidi vya ubunge, vikiwa ni pamoja na Pokot Kusini na Kacheliba, ambapo chama cha KUP kilizoa ushindi. Chama cha UDA kimeongeza kiti kimoja cha ubunge baada ya kushinda kwenye kinyang'anyiro cha Rongai. Mwalika Mboni, Rongai ni namba 44, 15, 798, has been duly elected as a member of National Assembly of 2022, signed by the Constituency Retirement Officer, Winfred Nolte Vitali, dated 30th day of August 2022.